Ni siku nyingine tena mamlaka ya Tanzania yanakuleta utabiri wa leo kwa muda wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Tuanze kwa kuangazia mwenendo wa mvua kwa saa 24 zilizopita mpaka saa 3 asubuhi leo. Maeneo mengi yameweza kukosa mvua kama inavyoonekana katika ramani yetu. Picha za anga zinatuonyesha uwepo wa mawingu machache hususan kwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria. Kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo ya mikoa ya Kagera pamoja na Mara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache, na maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa jumla. Na kwa siku ya kesho, pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kutokea kusini. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kwenye joto 33 katika jiji la Dar es Salaam. Tahadhari, upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa unatarajiwa katika upande wa pwani ya kaskazini. Nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Kwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, hususan katika mkoa wa Kagera pamoja na Mara, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na kwa maeneo mengine yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 10 ukitokea kaskazini magharibi. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Upande wa magharibi, hususan mikoa ya Kigoma, Tabora, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Vile vile kwa mkoa wa Rukwa kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Maeneo ya kati ya nchi pamoja na mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi pamoja na kusini mwa nchi yetu kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Upepo bali unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kutokea kusini mashariki. Hali ya bali inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Jua linatarajiwa kuchomoza mapema zaidi katika mji wa Mtwara saa 12 na dakika 25 na kumalizia kwa Kigoma saa 1 dakika 1 nyakati za asubuhi. Na jua linatarajiwa kuwahi kuzama mapema zaidi katika mji wa Mtwara saa 12 na dakika 5 na kumalizia kwa Kigoma saa 12 na dakika 53 nyakati za jioni. Mpenzi mtazamaji, tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya joto kwa barani Afrika. Kwa barani Afrika, kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kwenye joto 43 katika jiji la Khartoum. Toka mamlaka ya hewa hatuna la ziada. Asante na tunakutakia usiku mwema.